nyingi nimekuwa nikiulizwa sana kuhusiana ni kwa sababu gani mbwa wanapokuwa wanajamiana, kwa nini huwa wanabaki wameng'ang'aniana. Nimekutana na hili swali mara nyingi sana, na baadhi ya watu wengine wamekuwa wakiniuliza hata kwenye comment kwamba nimekuta mbwa wangu walikuwa wanajamiana lakini wamebaki wameng'ang'aniana. Je, hii huwa inatokana kwa sababu gani? Lakini pia na je, kitu gani ambacho naweza nikakifanya ili niweze kuwasaidia mbwa wangu? Lakini pia labda kwa upande wako wewe, ushawahi kujiuliza kwamba ni sababu zipi ambazo huwa zinapelekea mbwa wanang'ang'aniana wakati wa kujamiana? Na je, ni kitu gani ambacho unaweza ukamsaidia au ukawasaidia wale mbwa waweze kuachiana na kuweza kuendelea na ratiba zao zingine? Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho tutakiangalia leo kwa undani, kwamba je, ni sababu zipi ambazo huwa zinapelekea ili mbwa kung'ang'aniana, lakini pia ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya ili kuweza kuwasaidia wale mbwa na kuweza kuendelea na ratiba zao zingine. Kwa hiyo mimi nikukaribishe sana tuweze kuwa wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa details zetu za leo. Na kama ni mara yako ya kwanza ndio unapita kwenye channel yetu, na kuomba subscribe hapo na bonyeza alama kengele kwa lengo la kupata notification kila wakati ambapo tutaweka details zetu mpya. Kwa hiyo bila kupoteza muda, tukianza kuangalia kwamba ni nini ambacho huwa kinapelekea mbwa kuweza kung'ang'aniana. Katika hili swala huwa kuna vitu tofauti ambavyo huwa vinaweza vikatokea, ambavyo vinaweza vikapelekea moja kwa moja mbwa kuweza kung'ang'aniana. Lakini yote ya yote, unatakiwa kwanza uelewe ile prosesi nzima ya mbwa kuweza kwanza kuweza kusimamisha ule ume wake. Na katika wanyama wote huwa kuna aina mbili za kuweza kusimamisha ule ume, yani ile zile tishu kuweza kusimama ambazo zinakuwa pale kwenye ume. Huwa kuna process kama mbili ambazo huwa ndizo zinatokea ili yule ume uweze kusimama vizuri. Kitu cha kwanza ambacho huwa kinatokea kwa ili ume uweze kusimama, cha kwanza ni ule ume uweze kuwa mkakamavu au tunasema mgumu. Wakati hii nadhani unaweza kuona hata wewe mfano tu kwa binadamu, cha kwanza ule ume wako unaposimama huwa unakuwa ni mkakamavu. Lakini kitu cha pili ambacho huwa kinatokea ni ile tunaita penis glands. Hizi penis glands ni ukiangalia ule ume mwisho kabisa kule ambapo kunakuwa huwa tunasema kwamba kwenye kile kichwa, ile tunaita penis glands. Ile penis glands huwa inatanuka, inavimba, kwa hiyo ule ume unakuja kuwa mnene. Kwa hiyo prosesi ya kwanza ni ume kukakamana, na prosesi ya pili ni ule ume kutanuka na ile glands ya pale mbele kuweza kuvimba vizuri. Kwa hiyo hizo ni process mbili. Lakini ukija kuangalia kwamba kwa wanyama wote hii process huwa zinatokea kwa wakati mmoja. Mfano mzuri tu tuangalie kwa binadamu. Kwa binadamu pale tu ambapo huwa anasimamisha ume wake, lazima utakuta hizi processes zinatokea, hizi processes mbili zinatokea kwa wakati mmoja. Ume unakuwa ni mkakamavu, lakini pia ule ume unavimba, ile glands ya pale mbele pia inavimba. Hapo tunasema ni kichwa cha ume pia unakuta kinakuwa kimevimba. Lakini kwa mbwa hii inakuwa ni tofauti. Kwa mbwa inaanza prosesi ya kwanza, ambao kwanza ni ule ume unakuwa ni mkakamavu. Kwa prosesi inaoanza kwa mbwa ya kwanza ni kuwa ume mkakamavu. Kumbuka kwamba kwa wanyama wengi prosesi hizi zote zinatokea kwa wakati mmoja. Wakati mmoja unakuwa mkakamavu lakini pia unavimba. Lakini kwa mbwa ume unakuwa mkakamavu kwanza. Kwa hiyo ume unakuwa mkakamavu pale ambapo anaona kwamba kuna jike ambaye anakuwa yupo kwenye joto, au anapopata ile harufu ya kujua kwamba kuna jike yupo kwenye joto. Kwa hiyo ule ume unaanza kwanza kuwa mkakamavu, ambayo inakuwa ni prosesi ya kwanza. Lakini
Utakumbuka pia kwamba mbwa huwa anakuwa na mifupa mirefu ambayo ipo kwenye ume wake, ambayo inakuwa ina tishu ndogo sana ambayo inaweza ikasababisha ule ume kuweza kuvimba. Lakini baada ya huyu mbwa kuweza kuingiza sasa ule ume wake kwenye uke wa yule jike, ule ume ndo huwa unaanza kuanza kuvimba. Ina maana kile kichwa cha ume pia na penye kitaanza kuvimba baada ya kuingia kwenye ule uke. Pale wanapoanza kufanya lile tendo lenyewe, ndo utaona sasa ule uke nani ule ume unaanza kuvimba. Kwa prosesi ya kwanza inakuwa ni nje, unaanza kuwa mkakamavu, alafu prosesi ya pili ni pale ambapo unakuwa mbwa dume anakuwa ameingiza sasa ume wake kwenye mbwa jike, pale ule ume ndo unaanza kuwa yani unaanza kuvimba sasa, unaanza kutanuka. Na pale mbwa ambapo anakaribia au anaanza kuanza kutoa sasa zile spam ama tunaita shahawa, anapoanza kuzitoa ule ume unazidi kuvimba, especially sana kwenye ile glans, kwenye kile kichwa cha ule ume unaanza kuvimba. Lakini kuna sehemu nyingine tunaita bubble glans. Hii bubble glans pia ambapo huwa na nyewe inaanza kuvimba. Ukiangalia kwenye ule ume wa mbwa chini kidogo huwa kuna kama vidude ambavyo vinakuwa kuna kama kiraundi ambacho kinakuwa kimevimba. Kwa baada ya kuingia ndani na mbwa kuanza kupizi, na chenye kinavimba. Kwa ile glans inavimba na hii bubble glans pia ina yenyewe inavimba. Vinakuwa ni kama vitezi fulani vinavimba. Kwa ile glans kile kichwa kinakuwa kinaenda kutight mbele kabisa ya ule uke, afu hii bubble glans inakuwa ina tight huku kwenye mwanzo kabisa kwenye mlango wa uke, yani inaweka kama inaziba njia kabisa, kwa sababu kinakuwa kimevimba pia. Lakini pia kwa wakati huo huo anapokaribia, anapoanza kupizi huyu mbwa dume, mbwa jike pia uke wake unaanza kusinyaa. Kwa hiyo kumbuka, ume unatanuka, ile glans na bubbles zinaanza kutanuka, lakini pia mbwa jike uke wake unaanza kusinyaa, unakuwa yani unabana ule ume wa mbwa dume. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba si vyepesi sana kwa huyu mbwa kuweza kuchomoa ume wake kwa wakati ule ule, kwa sababu uke wa mbwa jike unakuwa umebana, lakini pia ume wa mbwa dume unakuwa umetanuka kule mbele kwenye kichwa, lakini hapa chini pia kwenye ule ume unakuwa umetanuka kwenye ile eneo wanaita bubbles. Kwa hiyo kwa makadirio wanasema kwamba huwa unatanuka katika upana mara tatu zaidi ya jinsi ambavyo unakuwa ganomo, lakini pia una unene wake unaongezeka mara mbili kutoka kwenye normal size ya siku zote. Kwa hiyo utakuta mara nyingi si vyepesi kwa mbwa kuweza kuachiana muda huo huo. Na hichi kitendo si kwamba kuna mtu yani, si kwamba huwa kinatokea ili nani ule ume urudi kwenye size yake, lakini pia uke urudi katika size yake, huwa inachukua dakika 5 mpaka 45. Kwa hiyo kuna mbwa wengine utakuta within 5 minutes ama chini kidogo ya hizo dakika 5 utakuta zile umesha relaxed, uke nao ume relax, basi unakuta wanaweza wakaachana na wakaendelea na ratiba zingine. Lakini wengine ndio hivyo, unakuta wanachukua dakika 5 mpaka kwenda 45 ili kuweza zile maso kuweza kurelax na wakaweza wakaachana. Lakini ili si kwamba ni kitendo ambacho yeye anaweza akaamua kwamba okay, sasa hivi ngoja ume wangu uweze kurelax. Hata wewe mwenyewe kwa
mfano kwa binadamu utaona kuna muda si kwamba unataka wewe ule ume uweze kusinyala, unakuta ni wenyewe unaweza ukasinyana na wenyewe unaweza ukatanuka ama ukasimama. Kwa si kitu ambacho unakiongoza wewe. Kwa hata kwa mbwa ni hivyo hivyo, si kwamba ule ume au ule uke anaweza kauongoza yeye mwenyewe, lakini ile ni swala la mwili wenyewe na homoni ambao unaweza ukaongoza kwamba ukasinyaa ama ukatanuka. Kwa hiyo ndani ya dakika 5 mpaka 45 ndipo ambapo wanaweza ule ume na uke ukaweza ukarelaxi vikarudi kwenye hali yao za kawaida, then mbwa dume akaweza katoa ule ume na wakaweza kuendelea na ratiba zao zingine. Lakini kuna faida ambapo kama mbwa wanakuwa wamengang'aniana vile, yani ile zinakuwa zimelock, kuna faida. Moja ya faida ni kwamba inasemekana kwamba pale ume ambapo unakuwa umengang'aniana na uke ni kwamba ume unaanza kutoa fluidi ambayo tunaita prostate fluid, ambayo inatolewa na prostate gland. Kwa hii ambayo huu ute unasaidia kuweza kuongezea spidi ile mbegu kuweza kufika kwenye yai, inaongezea spidi ile mbegu ifike kwenye yai, lakini pia inafanya kulinda ile mbegu na kusafisha njia. Kwa hiyo pale wanapokuwa wamengang'aniana kuna chansi kubwa sana ya yule mbwa jike kuweza kushika mimba, kwa sababu mbegu pia inafika kwa haraka sana kutokana na ute unakuwa upo wa kutosha. Lakini kitu cha pili ambacho inakuwa ni faida pia ni kwamba inasaidia kwamba kwa muda ule ambapo yule dume anakuwa ameweka mbegu yake, inasaidia dume mwingine asije akaweza kupanda kwa muda ule kuweza kuweka na yeye mbegu yake, ambazo mbegu zikawa zimechanganyikana kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu unaweza kukuta mtu anafuga labda anakuwa na madume mawili watatu. Kwa hiyo unaweza kukuta dume huyu kapanda, kashuka, muda huo tena dume mwingine akapanda. Kwa hiyo kunaweza katokea na kuchanganyika kwa mbegu au dume yule mwingine ndo mbegu yake ikaweza kufanikiwa kutokana labda na mbegu yake yule wa kwanza inaweza ikafa njiani. Lakini wanapongang'aniana kwa muda mrefu kama dakika 5 hizo ngapi 10, inasaidia kwamba ile mbegu ifike haraka na dume mwingine asiweze kupanda kwa wakati ule ule. Kwa hizo ni faida mbili ambazo unaweza ukaziona pale ambapo mbwa wanakuwa wamengang'aniana. Lakini sasa tuje kwenye pointi ya pili kwamba je kuna faida gani pale ambapo unaweza ukawasaidia vipi mbwa pale ambapo wanakuwa wamengang'aniana. Tunaona kwenye video tofauti au tunaona kumtaani, mbwa wanapokuwa wamengang'aniana watu wanachukua fimbo wanaanza kuwapiga wale mbwa, wanafanya nini ili waweze kuachana. Lakini ile si njia sahihi, kwa sababu unapopiga vile au si kwamba unawasaidia bali unawaumiza, ambapo unaweza ukaribu ume wa yule dume ama ukaribu uke wa yule jike. Kwa hiyo ni vyema wewe ukatulia, ukawaacha mbwa wakatulia wenyewe, zile maso zika relax na wakaachana. Hakuna means yoyote ambayo unaweza ukawasaidia, si kwa kuwapiga sijui fimbo sijui kwa kufanyaje, waache wenyewe kwa hizo dakika 5 ngapi, zile maso zita relax na baadaye wataendelea na shughuli zao. Japo huwa jike ataanza kupiga kelele, ataanza kufanyaje, lakini wewe usifanye jambo lolote, waache zile maso zita relax na watarudi katika hali yao ya kawaida. Kwa hiyo in short, hizo ndio sababu za mbwa kung'ang'aniana, lakini pia solution ya kufanya ni wewe kuwaacha tu waweze kumalizia process yao na baadaye watarudi sana. Mpaka hapo mimi bana sina la ziada. Aidha unakuwa una swali ama una kitu cha kuongeza, unaweza ukatuona hapa kwenye uwanja wa comment. Mimi nikushukuru sana kwa support yako toka siku ya kwanza mpaka hii siku ya leo. Lakini nikuombe, ni mara yako ya kwanza, na kuomba subscribe hapo na bonyeza alama kengele. Lakini pia na kuomba unaweza ukashare na watu wengine, wanafunzi wenzako, wafugaji wenzako, wataalamu wenzako, mtu yoyote yule unaweza ukashare naye pia naye akaweza akajua kitu hicho. Asante sana, mpaka wakati mwingine tena. Bye bye.